So tunakutana jioni. Kuna mahali niko na meeting mahali nakuja jioni. So unaambia nani sona sijui unaenda wapi sijui meeting. Mimi najua mambo na meeting zako. Majia, nimekuambia usiniite dia, ni take care. Ujaniachie tena pesa ndio wewe unaenda. Pesa you are surrounded with hands here. Usa mocha. Unamaanisha niuze. Nianze kuuza hizi alafu kesho ukuje uniambie venye. Mimi ndio nanunua. Mimi ndio nanunua. Wewe ukura kuku yote maliza, mimi ndio nanunua. Na mimi nataka pesa. Tena. Kwani unataka pesa unapulaje? Unataka pesa unapeleka wapi? Umeacha hapa lunch. Lunch nimekuambia kuku hapo hapo. Kula kuku, mimi umemaliza mimi ndio nanunua. Jana ulifanya hivyo. Mimi sijui shida yako ni nini saa siku hizi. Jana ulifanya hivyo, juzi ulifanya hivyo. Unarudi umelewa, unakuja na wasichana wakikusindikiza mpaka kwa nyumba. Unataka nifanye na wewe? Unataka tutembee na wewe? Badilisha nguo tuende. Kama unataka kutembea na mimi, unataka kunifuata fuata. Kama unataka kutembea na mimi, si unauliza kwa nini naenda kutembea na wewe? Unakumbuka penye uliniacha nyuma ukienda? Sasa kuangalia. Tunafika mahali tunaenda ndio unaanza kujifanya ati unaningoja. Sasa kuangalia kitu iko nyumba mzuri kuna shida gani? Kama umeona kuku anapita hapa, uwezi kuangalia kuku. Alafu unaniambia tu hadharani. Hapana, nasema henda. Mimi nimesema mbaya. Si wewe henda. Mimi nimesema mbaya. Hakuna kitu wewe uwe kuna kitu. Chakula nimekukosa. Chakula nimekukosa. Umenipea pesa zenyewe, si ndio pesa na kuku. Hao kuku wamejaa hapa. Unataka waende wapi? Ni kwa nini nilinunua kuku nikaweka hapa? So ukinunua kuku unamaanisha nikulange kuku. Nilinunua kuku nikichua bibi niko naye ako na akili sawa sawa, anafikiria mara mbili tatu. Anapiga hesabu, acha niuse kuku moja, niende ninunue mahindi korokoro moja. Ninunue mkate moja watoto. Unasikia? Mimi kama utaniachia pesa usirudi kwa hii nyumba wala. Mimi ni mwanaume na nusu. Mimi ni mwanaume na nusu. Sasa uniachie pesa. My friend, ukifanya mistake, uache mwanaume mwenye akostata kama mimi. You will miss in your life. You will never get somebody like me. I tell you. And sasa si uniachie pesa tu basi. Pesa na kuachia na pesa uko naye. Unataka pesa gani? Tuonane jioni, sawa? Take care. Na uacha kunifuata. Mimi ni mwanaume. Mwanaume hawafuata fuata. Sawa? Unajua mimi nakupenda. Sawa? Take care. Na zile nguo nimewacha kwa vitanda hapo. Make sure umeosha. Wanawake waambie fanya hii. You just listen for yourself. Meet you at the end of the day. Vizuri wewe, hizo ni vitu zinanunua doo. Siona kile. Ni vitu ndoo na hii. Hizi mitungi yangu mkichotea maji huwa tena mnachukua maji sisi tunatakikana. Unaona hapa ni mambo yamepangwa tu. Unaona tamaa. So hao watu wa stima leo walikuja. Unaona hili? Stima kutoka jana hii kwa hii. Kwa imeendaenda. Sijaona mtu hapa. Oh. Karibu chai.
chai. Karibu tukunywe chai. Chai nao pia ni free. Karibu kuja na kiti. Kama unaingia kuja na kiti.